Taarifa kuu, halisi na sahihi. Mambo imeletwa bunge. And I want to assure the country that as parliament which I head, we are going to facilitate the bipartisan discussions on the issues they will agree to bring peace, tranquility and development to our country. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ahakikisha kuunga mkono majadiliano ya pande zote mbili kwenye mkataba wa uwiano. Solidarity forever, solidarity forever. Muungano wa hudumu wa afya KMPDU umeipa serikali ya kaunti siku 30 kutekeleza makubaliano yao ya mwaka 2017-2021 kuzuia mgomo wao. Senators wetu jana walipinga mswada wa kuongeza pesa kwa counties. Sisi kama Council of Governors tukishirikiana na Commission of Revenue Allocation tunataka maendeleo katika kaunti zetu 47. Gavana wa Kakamega Fernandez Baraza awasuta maseneta kwa kutounga mkono mswada wa kuongeza mgao wa fedha kwenye kaunti. Hii ni taarifa kuu, halisi na sahihi.